Mimi nataka mnitume kwa bunge. Nawaambia naenda kufanya nini kitu mwanzo. Kuna huyu mtu anaiba kwa dikakeni hii. Jeji anataka afute nywele yake. Sawa? Simba ashike shingo yake. Kija Kajoga ashike mkono pande hii. Unielewe, ngoja nakuja chini. Kija Raila ashike wapi? Mkono. Timu nani ashike mgongo wake? Baba Wino afute mkono wake. Baba Wino afute makende yake. Na mwingine baba mimi. Vijana wewe. Sasa pale hapo ameshikwa. Iliyobaki nyuma, chuma ingia ndani.